kidogo nilikuwa nashikilia kama mwalimu mali. And children, wacha nikwambie, naona wandogo but they have stories. If you enjoy them, give them sweets, sit together, then give you stories. Zingine unashindwa, oh my Jesus, tutunakaa nchi gani? Mtoto kama huyu anaweza, fikiria kama mtu mkubwa. Mtoto nakuambia mimi sijawahi tamani kuwa kwa hiyo familia. Maana babangu tu kila wakati ni vita, akiingia tu hivi mpaka wapigane. Mpaka waambiane maneno, sipendi. Naomba siku nitakuwa mkubwa nitoroke kabisa, niondoke kwa hiyo boma. Leo hii siwini wangapi wako hapa wamehama kwa sababu ya shinda za wazazi wao. Najua wako. Please change your family, isiwe kama ya babako kama alikosa. Na kama alikuwa mwema na wewe usitake kumkosea huyo mzee na huyo mama. Tuwe wema katika familia zetu. Tuwe watu ambao wanafaa familia na wanafaa ulimwengu ili tuishi kwa maisha inayofaa. Bwana asifiwe. Na the same Ephesians tells us, enendeni kama watoto wa nuru, haki na kweli, mushirikiane na matendo yasiyozaa bali muyakemee. Nimekuja hapa nikwambie, kitu yoyote unaona katika maisha yenu haina matunda yoyote, inakuja kuua, inakuja kuharibu. Sio tu kazi yako ni kwenda counseling, mambo ni yale yale, mambo ni yale yale na ubadiliki. Mpaka unaua kansela wako na mzigo ambao anashindwa atafanya nini tena. Wacha kile unaambiwa ukifanyie mazoezi. Na kama kitu ina matunda, achana nayo na ukemee kwa jina la Yesu Kristo. Oh Jesus. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. That this book of Psalms 51:10. Nasema create in me a clean heart, oh God. Situ utayamusha kichwa yako waambie Mungu, create in me a clean heart, oh God. Kama hiyo roho inakuwa chafu wakati mwingine, wacha Mungu akusaidie waweze kuwa clean. Na ili